Hello guys, this is Alfred again from Programmertz. Bana, leo nipo katika kompyuta yangu na nitaenda kukuonyesha jinsi ya kufanya installation, right? Nitakuonyesha jinsi ya kufanya installation ya vitu ambavyo unatakiwa uvinstall ili uweze kuwa unafanya website development au system development, right? So ni vitu vichache tu, havizidi viwili kwa sasa hivi. Vipo vingi ila kwa sasa hivi havizidi viwili. Unaona? So hivi vitu tutaenda kuvidownload from online, tutavidownload then tutavinstall. Umeona? Kisha kuvinstall hivi ndio vitatusaidia sisi kwa ajili ya kuwa tunafanyaje, tuna develop websites tukiwa locally, na baada hapo tutazipandisha online, right? So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho kwa ajili ya kufanya development ni editor. So hii ni software ambayo utatumia kwa ajili ya kuandika source code zako. So zipo editor nyingi mno mtandaoni ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya development. Kwa mfano kuna Visual Studio Code, kuna Sublime Text, kuna PyCharm, kuna Notepad++, kuna Notepad nyeupe zile. Umeona? So sisi tutaenda kudownload editor moja tu ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiitumia. Umeona? Na tayari mimi ninayo. Tutaenda kudownload Visual Studio Code ambayo tayari mimi ninayo. Umeona? Hii hapa nimekwisha kuinstall kwenye kompyuta yangu, ila nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuidownload ili na wewe uweze kuidownload na kuinstall. So Visual Studio Code ni editor moja ambayo ni nzuri na inatumiwa na pros wengi duniani. So ndio editor ambayo inaongozwa kwa kutumiwa na developers wengi duniani. So ina support language nyingi na support vitu vingi. So ukiinstall hii utafanyia vitu vingi, itakusaidia kufanya vitu vingi mno, mpaka mobile development utafanyia kwenye Visual Studio Code. So right. So tutaenda mtandaoni, right? Na then tutaitafuta Visual Studio Code mahala ilipo. So andika tu Visual Studio Code. Umeona? Kama hivyo. So watakuletea link ya kwanza kabisa. Nenda katika upande wa download. Umeona? Ukija kwenye upande wa download, watakuletea hapa options za kudownload hapa. Unaweza kudownload for Windows, ukadownload for Debian, ukadownload for Red Hat, for Dollar au Mac kulingana na OS yako ambayo unatumia. So mimi na work kwa Windows 11. Kama una Windows 10, kama una chochote kile OS yako ambayo unatumia, kompyuta yako ina Windows ngapi? I hope unaelewa kompyuta yako ina Windows ngapi. So utadownload kulingana na specifications za kompyuta yako. So mimi natumia Windows 11, so utaminya download for Windows 11. So itaanza kudownload automatically yenyewe. Nakwambia get started, ila hapa itaanza kudownload. So sina need ya kuidownload kwa sababu mimi tayari ninayo. So nita cancel download. Umeona? So ukisha kuidownload itaingia ndani ya kompyuta yako, right? So tutafuata step za kuinstall ili ingie kabisa officially na tuanze kuitumia. So hii ndo editor ambayo tutatembea nayo, tutatembea na Visual Studio Code. Umeona? So zipo editor nyingi, umeona, kama nilivyosema awali, ila Visual Studio Code ndio editor nzuri na wewe utaprove baadaye kwamba hii ni editor nzuri kuliko zingine. So kitu cha pili ambacho unatakiwa kudownload ni browser. Ni browser. Browser ni ile ambayo unatumia wewe kuingia mtandaoni, au browser ni ile ambayo unatumia ku access websites. Umeona? Kwa mfano kama hii website hapa nimeiaccess kwa kutumia browser. Umeona? Mimi napenda kutumia browser ya Firefox. Umeona? Na ndio maana nimeinstall na ndio hii natumia kuingia mtandaoni. Na natumia ku access websites za watu kama hivi za Visual Studio Code. So download browser moja hapo yoyote. Kwa mfano mimi nimeinstall Firefox hapa. Umeona? Ninayo tena Edge. Umeona? Na wewe uta prefer kama unataka kuinstall Firefox, unataka kuinstall Opera Mini, unataka kuinstall Chrome, au unataka kuinstall labda nini Edge, au browser yoyote ile ambayo utainstall. So njoo Google vile vile the same step, afu download browser yote unayopenda. So kama unataka kudownload Firefox, then andika Firefox for PC. Umeona? Itakuletea Firefox Mozilla, nenda kwenye website yao, then utaanza kufanyaje kudownload. Umeona? Itakupeleka kwenye website, kuna sehemu ya kudownload hapa Mozilla. Download Mozilla Firefox now. Hii hapa. Umeona? Utadownload now. Mimi tayari ninayo, sina haja ya kudownload. So hii browser ndio tutakuwa tukiitumia kwa ajili ya kupreview au ya kupreview website yetu ambayo tunaitengeneza, au kwa ajili ya kujifunzia kuona kwamba website kweli inatokea kwenye browser. So hii ni website pia ya Firefox kama yenyewe ilivyo. Hii ni website yao. Umeona? So kama tunavyojua website huwa zinafunguka kwenye nini? Kwenye browser. So na sisi tutakuwa tunatengeneza website na tutaona itafunguka kwenye browser, right? So ni vitu viwili tu ambavyo unatakiwa kuvinstall, umeona, au kuvidownload kwanza, umeona, yani
editor na browser, kama hivyo, editor na browser. So tayari umekwisha kuvidownload. Sasa tufuate step za installation. Sasa ume let's say kwa mfano umedownload na vimeingia kwenye diski zako. Umeona sijui imeingia kwenye downloads, sijui wapi. Mimi vinaingia kwenye software. Kuna software nyingi nimezistore huku kwa ajili ya matumizi ya baadaye. So kama umedownload Visual Studio Code, just double click it. Ukisha double click, then itakuletea option ya kufanyaje. Tayari mimi naniambia kwamba setup ipo na setup ina run. Umeona, ukiona huku chini ilikuwa ipo tayari na source code ilikuwa nafanya. So just double click, then fuata step za nini? Fuata step za installation. Just agree, nenda next na mwisho siku uta install. Likewise to Firefox, i double click, itafute pale mahali ambapo imeingia kwenye kompyuta yako, then i double click, then nenda next, then itakuwa tayari imekwisha ingia kwenye kompyuta yako. So ni very easy. Fuata hizo step, na ukifeli kuinstall then uta comment down, utaniambia kwamba bana nimefeli kuinstall, na kuelekeza zaidi kwa kupitia Telegram au kupitia WhatsApp. So that's all. Karibu Programmertz, tutaenda kujifunza vitu vingi hapa Programmertz.